Ndani ya choo cha kanisa, mwanamke huyo anapokea matibabu hospitalini na atafikishwa mahakamani Jumapili ijayo. Pris Kanjiri na mengi zaidi. Mwanamke mmoja kutoka kijiji cha Kigumo, kaunti ya Embu, alikimbizwa hospitalini baada ya kuvuja damu kutokana na kuavya mimba ya miezi tano na kumtupa mtoto huyo katika choo la kanisa la Mercy Healing Power, kijiji cha Kigumo. Inadaiwa kuwa mwanamke huyo wa miaka 23 ana mtoto mwingine, lakini alitengana na mumewe. Kulingana na mchungaji wa kanisa hilo, walimpata mwanamke huyo akivuja damu kupita kiasi. Since that, nilikuja kuitwa kanisani, nilikuwa kwa maombi ya asubuhi, nikakuja nikaitwa na mke wangu, akaniambia kuna msichana yuko hapa, na nilisikia kwa nduru, sikujua ni nini kinaendelea. Akaniambia kuna msichana kwa hapa na anapiga nduru, anasema ya kwamba amegonjeka. Na nilipokuja nikatuma asha wangu, nikamwambia anje aone ni nini. Akaniambia msichana ni kujaribu, amejaribu kutoa mimba, na kwa hiyo wakati akazindiwa na ugonjwa. Alipozindiwa na ugonjwa akaingia hapa kwetu kanisani. Na wakati ameingia hapa kanisani, mimi nikaita wazazi wake. Kitambo wazazi wake wakunje, kwa sababu mimi nilikuwa ofisini na alikuwa kwa maombi, nikatumana wazazi wake wakunje. Kabla wazazi wake hawajakuja, mtoto aliweza kutoka. Kitendo kama hiki ni kitendo baya kwa wananchi, na hata ni kupotezea watu wakati. Sasa kama mtu anafikiria kuna mambo anaweza fanya kama hii, ni vizuri mtu kuanza kufikiria mara mbili. Naibu kamishna wa kata ndogo ya Embu Mashariki Januari Ruinge amewaomba wanawake kubeba mimba zao hadi wanapojifungua, huku akitoa tahadhari kwa yeyote atakayepatikana na hatia ya kuavya mimba kuwa atachukuliwa hatua na serikali. Mwanamke huyo atafikishwa